Kwa majina naitwa Musa Burhani Singano, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kigezi Chini uko katika kata ya Buyuni. Tulikuwa na ujenzi wa daraja au tuseme kivuko cha kutoka kwenye mtaa wetu wa Kigezi Chini kwenda mtaa wa Yongwe, kwa sababu kule kuna shule ya msingi Yongwe na shule ya sekondari Yongwe pamoja na zahanati. Sasa kwa jiografia ya mtaa wetu ni upande wa kule wanatumia sana huduma za kijamii zilizokuwa ngambo ya kule, ambako kule ni kata ya Chanika na ngambo hii ni kata ya Buyuni Kigezi Chini. Kwa hiyo ile changamoto ya daraja ni ya muda mrefu, lakini sasa mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambao ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, nimeona kushirikiana na viongozi wenzangu, afisa mtendaji pamoja na wajumbe, kwa kushirikiana pia na wananchi wa mtaa huu pamoja na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, tuliazimia na kuona kwamba ipo haja ya kuendelea kujenga kile kivuko cha muda au daraja la miti la muda mfupi, ili wanafunzi waweze kuendelea kuvuka kwenda kupata elimu katika shule. Na kipekee niweze kumpongeza pia Mheshimiwa Diwani Mama Jessica Msola, diwani wa kata ya Buyuni, kwa juhudi zake pia na kwa ushirikiano mkubwa ambao wanauonyesha kwetu sisi wenye viti katika kuhakikisha tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa kero mbalimbali ambazo zipo. Kwa hiyo niweze kumpongeza kwa sababu ameweza kufuatilia upande wa TANESCO, akaweza kutupatia nguzo chakavu kwa ajili ya kuweza kutengeneza daraja ambalo mnaliona kwenye picha. Hivyo zile nguzo zimetufanya kuwa sehemu kubwa ya kuweza kufanikisha lile jambo, lakini na sisi tukatafuta material mengine kama mnavyoona kwenye picha, kwa kuweza kuhakikisha kwamba sasa wanafunzi wanaweza kupita vizuri, kwa sababu wengine ni watoto wadogo. Kwa hiyo sehemu hii ilikuwa hatarishi sana. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi wananchi wanapita vizuri, lakini pia niwapongeze wananchi wa mtaa wa Kigezi Chini, hasa eneo hili la Nyang'oa na Mageti Sita, kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wameuonesha kwetu sisi viongozi, kwa sababu ushirikiano huu pia umetutia nguvu na kuhakikisha kwamba wanakuja kujitolea kwa hali na mali, ili tuweze, mpaka umeona tumeweza kukamilisha ujenzi huu, mpaka unaona watu wanapita vizuri, wajasiriamali mbalimbali wa ngambo ile wanakuja huku kufanya biashara, lakini wa ngambo ya huku mtaa Kigezi Chini wanaenda Yongwe pia kufanya shughuli zao mbalimbali. Lakini pia tumeshawashirikisha wakubwa zetu, serikali kwa ujumla, kupitia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kupitia mkurugenzi wetu pamoja na tuseme ofisi ya jiji kwa ujumla, wameweza kutuma maengineer kuja kufanya tathmini kwenye eneo hili kwa ajili ya kuona namna gani wanaweza wakatujengea daraja la kudumu, kwa sababu sehemu hii wakati wa mvua inajaa maji mengi, kwa hiyo huwa inakuwa ni athari. Kwa hiyo mimi niendelee kuomba serikali kwa ujumla, niendelee kuomba pia kupitia mkurugenzi na mkuu wetu wa wilaya, kupitia Mheshimiwa Diwani ambaye yeye ni mjumbe wa kamati ya maendeleo ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe waendelee kutufikiria, kwa sababu daraja hili ni kiunganishi kikubwa sana na ni kichochezi kikubwa, si tu kwa wanafunzi bali na kwa jamii kwa ujumla, kwa wajasiriamali, machinga na watu mbalimbali ambao wanafanya biashara kutoka eneo hili kwenda eneo lingine. Kwa majina anaitwa Selemani Jumanne Msalika, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kigezi. Leo hii nimepata mwaliko kutoka ofisi ya serikali ya mtaa kuja kwenye kivuko hiki cha Nyang'oa kwa ajili ya kuwakabidhi wananchi. Kwa kweli baada ya kufika hapa nimefurahi, maana mara ya mwisho kabla ya leo tulipokuja kutembelea kwenye kivuko hiki baada ya kuitwa na wananchi, tulikuta hakipo kwenye hali kama hii. Lakini baada ya leo kuitwa tumekuja na kweli kivuko kimekamilika. Mashallah, kwa watembea kwa miguu, pikipiki zinapita, vijana wetu wanakwenda kupata huduma. Maana sisi eneo letu kijiography tumepakana na kata ya Chanika. Sisi tuko kata ya Buyuni, mtaa wa Kigezi Chini.
Kwa sasa vijana wetu kijiografia ambao wanakaa huku upande wa Nyang'oa wengi wanasoma ng'ambo ya kata ya Chanika kwenye shule ya Yongwe. Kwa hiyo kipindi cha mvua maji yanapokuwa yamejaa, basi watoto wetu wanapata shida sana kwenda shule. Wananchi kwa kushirikiana na mwenyekiti wao wa serikali ya mtaa Musa Burhani Singano wakaamua kupiga harambee na kupambana na kupata hiki kivuko ambacho mpaka sasa kimekamilika na kinawawezesha vijana wetu kwenda kupata elimu, na vile vile hapo ng'ambo pana zahanati. Kwa hiyo ni huduma nyingi ambazo kwa kweli wanazipata wananchi wetu ambao wanakaa huku pembeni mwa Kigezi. Mimi naweza nikasema kwa 95.5 kama si 96%, maana palikuwa hapapitiki kabisa, yani mvua zikinyesha na vijana wetu ndio hapo likizo. Mimi kwa jina naitwa Juma Ayubu Mnangona, ni mjumbe wa serikali za mtaa. Nafikiri tumefika hapa kushuhudia daraja hili ambalo limejengwa na kamati ya maendeleo ya mtaa kwa kushirikiana na wananchi pamoja na diwani wetu Mama Moto, kwamba amesaidia katika hili. Nafikiri hapa maeneo palikuwa pagumu sana. Wanafunzi wakipita hapa walikuwa wanapita upande, wengine wanavushwa mpaka inafika mahala wengine wanaogopa kabisa wakati wa mitihani watoto waendi shule maji yakishajaa hapa. Kwa hiyo baada ya kushirikiana mwenyekiti, diwani na kamati ya maendeleo pamoja na wananchi, nafikiri tumefanikiwa kujenga daraja hili ambalo linasaidia wanafunzi kupita pamoja na watu wengine. Mimi naitwa ndugu Swaleh Athmani Swaleh, mkazi wa mtaa Kigezi, kata ya Buyuni, wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni mkazi wa maeneo ya haya Nyang'oa. Kwanza nashukuru wageni zetu kuja kuangalia tukio hili la daraja ambalo mpaka sasa hivi tumepambana, serikali ya mtaa na wananchi tumeshirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kutengeneza hili daraja ambalo sasa hivi kidogo afadhali, sio kama mara ya kwanza. Ila sasa tunavyoomba katika serikali kuu ijitahidi kutuwekea daraja ambalo kubwa zaidi, kwa sababu hili ni daraja ndogo sana, na bado mbele yake pale mbele ya daraja hili kuna makorongo. Kwa hiyo kunahitajika jitihada ya kufanikisha katika hili daraja hili. Wakati wa kipindi kilichopita ilikuwa wanafunzi hawawezi kupita, walikuwa wanapata likizo la dharura, wanakwenda shule ya karibu kwenda kusoma kama watoto wa darasa la kwanza. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi kidogo hali itakuwa nzuri. Daraja hili lina muda kidogo, tunapata shida, wanafunzi wanapata shida, wazazi wanapata shida. Kuna hospitali ya jirani hapa, hata wanapokuwa wajawazito wanapata shida vile vile kwenda kujifungua. Ina maana kwa sasa hivi ili daraja kwa tulipofikia, kuna uwezekano tukapata msaada mzuri sana katika kuvuka kwenda hospitali, kwenda kwenye kwenda kujifungua wazazi. Kwa hiyo tunashukuru kwa kilichopatikana kwa kipindi hiki, tunashukuru sana. Mimi naomba hii daraja itengenezwe, watoto wanateseka na wakubwa tunateseka. Yanajaa maji hapa, hii njia sio daraja ya maana. Watutengezee daraja mzuri ya vyuma. Tuwe sisi watu safi. Tuendelee hivi na tuje hivi. Na madereva vile tunawakosesha raha. Naam. Tunaomba mtusaidie. Sisi tuwenzenu wa masikini, wenzenu pengine ende ikawa tukavuka njia hii, tunateseka. Sijaona pengine itakuwa ende ikawa nikaona kidogo pazuri. Kokoda zesi ninapita, nimepaona pazuri. Na kama pangekuwa pabaya, mimi nilisharudi kule napita njia yangu ya Chanika. Labda unakucha nini viongozi sasa? Wafanye nini? Wajenge, watujengee daraja. Nani, diwani, mbunge? Mbunge, diwani, wowote anataka kuelekea kujenga tujengee. Kwa majina naitwa Shakira Mrisho. Nashukuru serikali kwa kutuwekea daraja, maana tulikuwa tunateseka sana maji yakijaa. Nakuta muda mwingine sometimes watuendi shule kisa maji yamejaa. Afa nakuta kuna kipindi kuna watu shule wanafanya mitihani. Kwa hiyo tunashukuru kwa kujengea daraja. Sasa hivi tunapita vizuri kabisa, tofauti na mara kwanza. Sasa tunashukuru na tunatamani daraja letu yani litengenezwe zaidi hapa. Sasa anavyoongea nipo katika mtaa wa Kigezi chini uliopo katika
kata ya Buyuni katika ile manispaa ya Ilala. Kubwa zaidi tumetembelea kivuko ambacho kimetengenezwa kwa juhudi za wananchi kushirikiana na viongozi mbalimbali kama mheshimiwa mwenyekiti wa serikali mitaa Musa Singano akiambatana na diwani moto kwa kweli Jessica Moto pamoja na wananchi. Hakika daraja lilikuwa lina changamoto kubwa sana, lakini juhudi za viongozi tumeona na tumefika katika eneo husika. Tazama ndugu mtazamaji, ni daraja ambalo ni simple, lakini hivi sasa kuna baadhi ya wanafunzi na watu mbalimbali linapitika vizuri sana. Tunashukuru sana viongozi wa serikali mitaa pamoja na mheshimiwa diwani kufanya kazi nzuri sana, pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wameshiriki. Basi nikiripoti katika eneo hili si mwingine ni Michael Mara Nyingi kutoka Kigezi Chini.